Microsoft PowerPoint, software ambayo inatumika kutengeneza presentation. Lakini siku ya leo nitaenda kukuonesha namna ya kuitumia kama video editor na ukaweza kutengeneza, kukata na kuexport video katika MP4 na katika quality ya 1080p au 4K. Na mwisho kabisa wa video hii utaenda kuangalia ile video yote ambayo tumeweza kuitengeneza mwanzo mpaka mwisho, na hakika kabisa utakuwa impressed. Okay, ukiwa katika PowerPoint yako, kwanza utaenda kwenye new blank presentation ambayo utafungua hivi, kisha utaenda kuziingiza sasa zile video clips ambazo umeweza kuzidownload. Sasa kabla ya kuziingiza, nitaenda kuongeza slide hapa kwa sababu nina video 5, nitaweka slide 5 na kisha nitaongeza nyingine ya 6 ambayo utakuja uione mbeleni inatumia kufanya nini. Sasa tutatoa kwanza hivi viboksi kwa sababu hatutavitumia, utabonyeza na kuvitoa, na kisha utafungua File Explorer, utaingiza zile video zile ambazo umeweza kuziandaa sasa. Na ukishafungua kila video utakuwa unaingiza kwenye slide yake. Sasa utabonyeza, utaiweka, adjust ili iweze kukaa center, na utaendelea kuzihadi video hizi mpaka utakapoenda kuzimaliza zote ambazo umeweza kuziandaa. Okay, kama unavyoona nimesha ziadi video zangu zote 1, 2, 3, 4, 5 na zipo, kila moja ipo katika slide yake. Sasa kitu cha kwanza kabisa, kabla tujaenda kwenye hatua nyingine, hizi video haziwezi zikaplay mpaka uziclick ukiwa umezipresent au ukiwa umeziexport. Sasa kitu cha kufanya kabisa, utaibonyeza video, utaenda kwenye playback hapa, na kisha utaset hapa juu hapa, utaenda kuset hapa katika automatically. Katika kila video utaibonyeza, utaenda kwenye playback, kisha utaenda hapa juu, utaset play automatically. Hii itasaidia nini sasa? Utakapoenda ku-export baadaye kwenye MP4, itasaidia sasa kila video itakuwa inajiplay automatically bila kustaki yenyewe. Sasa unaziset hapo automatically. Baada ya kuziinsert sasa video, kwanza kabla tujaanza kuzikata na kupunguza kitu chochote, hii design ya slide zetu iko white nyuma. Inamaanisha kwamba sasa tukija tukaweka transition kutoka kwenye slide moja kwenda kwenye nyingine itakuwa ina weupe. Lakini sisi tunataka iwe na black nyuma kama video ambavyo ikiwa kwenye kuedit sehemu ambapo hamna video au kuna black. So utaenda kwenye design hapo, kisha utaenda kwenye theme ambayo iko black. Hii itatusaidia sasa baadaye katika transition vizuri. Sasa katika kutrim, kwanza utaibonyeza video, unaweza kuibonyeza ukaenda kwenye playback, kisha ukaenda hapa juu, ukaiona hii hapa imeandikwa trim video, na ukibonyeza hapo utaweza kutrim hii video. Lakini pia unaweza right click video yako, kisha ukaenda hapa juu, ukaenda kubonyeza kwenye trim na ukaweza kutrim. Sasa ili kutrim, kuikata, hicho huku cha mwanzo hichi ni cha kukata the beginning, lakini hichi hapa kinakata ile the end. Sasa utaenda ukibonyeza, kisha utakisogeza mpaka pale ambapo unataka ianzie clip yako, na hichi cha nyuma utakisogeza mpaka pale ambapo unataka clip yako iweze kuishia. So baada ya saa kutrim katika ile sehemu ambayo unataka kuianzia na kwenda kuishia, utaenda kubonyeza okay, na tayari sasa itavikata vile kipande cha mwisho na kile kipande cha kwanza, na itaenda kukuoneshea tu ile sehemu ambayo umeweza kuikata. Sasa ili kuplay hapa chini kama unavyoona kuna hii bar hapa, hii timeline ambayo ukibonyeza hapo utaplay, na hapa pia huku pembeni kuna hii sehemu ya audio, unaweza kaongeza audio au ukapunguza, au pia hata ukaitoa kabisa audio yako, ni kutokana sana wewe unavyotaka ufanye. Sasa baada ya kutrim hii, hapa juu kama unavyoona kuna fade in na fade out. Sema hizi fade in na fade out za huku haziko correct sana, yani hazileti ile fade out kama kwenye video editing, na ndio maana sasa nikakwambia kwamba tuweke huku hii theme kuwa black,
ambayo itatusaidia baadaye katika transition. Tutaweka fade in na fade out kwa kutumia transition. Sasa utaenda kubonyeza video nyingine tena, utaibonyeza kama ni hapo, utaenda kwenye playback, kisha utaenda kutrim kama kawaida mpaka video zote zile ziwe na ukubwa ule ambao uliutaka wewe. Sasa tutatrim kisha utaendelea kufanya. Sasa tunaenda kwenye kuweka transition, maana ukiangalia sasa hivi nikienda kubonyeza presentation hapa, ninachoenda kukifanya sasa itakuwa ina present kawaida tu, na umeona kama hivyo inabadilika mpaka ukiibonyeza. Sasa bonyeza escape kuondoka kwenye presentation, na baada ya kuondoka kwenye presentation tunaenda kubonyeza. Sasa kumbuka mwanzoni tulishaziwekea kwamba zi start automatically, lakini sasa tunahitaji kuziwekea transition. Sasa utabonyeza ya kwanza, utaenda kwenye transition hapa, na ukishaenda kuna category mbalimbali unaweza kubonyeza hichi ambazo transition unaweza kuziweka kama kawaida katika PowerPoint, lakini kwa sababu ya kwangu hii ni ya nature, nataka iwe smooth, nitaenda kuiwekea fade transition. Kwa hiyo nitaibonyezea fade transition na itakuwa kama hivyo. Lakini sasa hapa huku upande wa kulia huku juu kama unavyoona hapa juu pameandikwa on mouse click, lakini hapa chini pameandikwa after. Sasa utaenda uncheck hiyo on mouse click, lakini utaenda kucheck hiyo andikwa after. Na hapa sasa after katika video zote utaenda kuiwekea after iwe katika 0, ili kusudi sasa transition tu ikitokea video itaenda kucheza yenyewe bila hata kusubiri sekunde kadhaa ili icheze. Kwa hiyo utaenda uncheck on mouse click, kisha utaenda kucheck after, na hapa kwenye timeline utaenda kuweka 00. Sasa utaenda kwenye hii ya kwanza, utaenda kama unavyoona mimi nimeweka fade, lakini pia sasa nimeweka fade transition, lakini sasa naenda kuweka duration ya transition yangu. Sasa mimi nitaenda kuiweka 100 na sekunde 1.5, na kama unavyoiona inafunguka vizuri, na katika slide zote nitaenda kuiwekea 1.5. Unaweza kaweka wewe duration ambayo unayoitaka, lakini mimi naenda kuiweka 1.5 kutokana na video yangu ilivyo ya nature na ninavyotaka iwe. So utaweka kisha utaenda kuendelea. Okay, kama unavyoona nimeshaweka transition katika slide zote, na ukibonyeza slide yoyote hapa ukaenda huku pembeni hapa juu unaweza kubonyeza preview ya transition hiyo, na ukiangalia kweli inafanya kazi na inaenda smooth. Unaweza kuweka transition yoyote ambayo unaitaka, lakini mimi nimeamua kuweka transition hii. Sasa baada ya kuweka hapo utaenda kuweka caption kama yale maneno yanayotokea katika video, ambayo sasa yataifanya video yako kuwa dynamic na kuwa alive, ili mtu anapoiangalia sasa sio anaiona tu picha, lakini anasoma na maneno kadhaa. Sasa ili kuweka utaenda hapo kwenye insert hapa juu, na kisha ukishabonyeza insert hapo utaenda hapa palipoandikwa text box, utabonyeza, na ukishabonyeza sasa kosa yako itabadilika kama hivi, na utaenda kuchora sehemu ile ambayo unataka uweke maneno yako, na kisha ukishachora hapo unaweza ukaandika sasa ile neno na ile caption, na ukayabadilisha style ya fonts zako, ukubwa wa fonts unaoenda kutumia, rangi na vitu vingine. Sasa mimi nitaenda kuandika caption zangu, na unaweza kaandika pia ukafollow up, na kisha tutaendelea. Okay, kama unavyoona mimi kwangu nimeweza kumaliza kuweka hizi caption, lakini kumbuka maneno yako sio lazima yakae katika mpangilio ambao nimeweka mimi, katika namna ambayo nimeiweka mimi, kwa sababu unaweza kubadilisha hapa style ya maneno yoyote, ukabadilisha ukubwa wa maneno, ukayapanga unavyoyataka, lakini unaweza kaenda kubadilisha pia hata rangi za yale maneno unayoyataka. Lakini ukitaka pia ukayawekea animation maneno haya, unaweza kuyabonyeza pia ukaenda kwenye animation, ukaweka animation kutokana na vile animation unataka. Kwa maana ukishusha hapa chini kuna animation nyingi ambazo unaweza kuzitumia. Mimi nitaenda kuweka fade ili kusudi sasa iendane na ile mood ya na video yangu. Na baada ya kubonyeza sasa, ukiwekea animation yoyote haitofanya kazi vizuri katika video mpaka hapa juu hapa katika tab ya animation hapa juu hapa kwenye on click utakao ubonyeze, kisha ikishuka uweke katika with previously. Ili kusudi nini sasa?
itakapoenda kuplay video, hata maneno yako yaweze kuonekana na kuweza kuanimate ikiendana na ile video yako. So utabonyeza kila neno unalotaka, utalibonyeza, utaenda kwenye animation, kisha utaiwekea animation ile unayoitaka, na hapa juu kwenye with previously, kwenye on click utabonyeza, utaweka kwenye with previously. So na baada ya kuyawekea sasa maneno yako animation, kama unavyoona, ukienda kuangalia preview ya kila slide, maneno yanapoingia yanakuwa yanaiweka slide yako iwe organic. Sasa kabla tujaenda sehemu nyingine, tutaenda kuweka sasa ile background music. Sasa katika PowerPoint, ili kuingiza background music iweze kuimba kutokana na hizi slide zinazoimba hivi, hizi slide zote hizi video zinazokaa zina audio yake, lakini background music sasa ni nzuri kama inavyokuwa useful katika video editing zingine na katika video zingine. Sasa ili kuingiza background music, utaenda kwenye insert hapa juu, kisha utaenda kwenye audio, na kisha utaenda kwenye audio on this PC, na ikifunguka hivi utabonyeza ile audio ambayo unataka, utaenda kuitafuta sehemu ilipo. Mimi ya kwangu iko hapa, utaibonyeza, kisha utabonyeza insert. Sasa ikiingia kama hivi, kitaonekana hichi hapa. Hichi uki-export video hakiwezi kuonekana kwenye video, kwa hiyo hakina shida hata sehemu yote kikaa. Na ukiangalia ukibonyeza hapa sasa, hapa juu ipo kwenye playback, lakini hapo ukiangalia kuna no style, lakini hapa ipo kwenye play in background. Sasa tunaenda kubonyeza kwenye play in background, na kama hapo ukiangalia ina start automatically. Kama inavyo start, unaweza kubonyeza fade in na fade out. Sasa ukiangalia volume ya audio yako inaweza kawa kubwa, so utaenda kuipunguza katika kile kiwango ambacho unataka ifike. Utaenda kuipunguza kama hivyo, lakini ukishaipunguza sasa kama hivyo, utaenda kuitrim hapa kama unataka hii sehemu hapa juu, utaenda kubonyeza na kisha utaenda kutrim. Na yenyewe kutrim, kukata ni kama kule unaweza kubonyeza huku mwanzoni utakata hivi, na huku mwishoni pia unaweza kukata katika vile unavyotaka. Utaenda kubonyeza playback, uiangalie ina sauti yake na inavyoanza, utabonyeza hapa. Kama unavyoona, utabonyeza okay. Kisha ukishabonyeza okay, sasa hii audio yako itakuwa imeshaingia katika slide zako zote na katika PowerPoint yako nzima. Sasa baada ya kubonyeza baada ya kufanya vitu vyote hivyo, tutaenda sasa kuiexport hii PowerPoint katika MP4, na utaenda kuispecify katika 1080p au katika 4K, ni kutokana sasa na wewe unavyotaka iwe. Sasa ili export, utaenda kubonyeza hapa file, kisha hapa utaona kitu kimeandikwa export, lakini kama hakipo utaenda hapa kwenye more, utabonyeza, alafu utaenda kwenye export, utabonyeza. Na ukishabonyeza itakuletea hivi export in form of PDF au vitu vingine. Sisi tutaenda kwenye create a video, na hapa sasa unaweza kuispecify video yako iweje. Sisi tutaenda kuweka kwenye 1080p, lakini pia unaweza jua kwamba unaweza kaenda hata kwenye 4K, lakini sisi tutaenda kuweka 1080p today. Na hii hapa, hizi seconds zilizopo hapa zinakuonyesha kwamba kama kuna slide ilikuwa haina video, je, ionekane kwa muda gani? Sasa kumbuka huku kule mwanzoni tulikuwa kuna hii slide ambayo tuliweka mwishoni, na hii ilikuwa inataka kutusaidia nini? Ukiangalia sasa hapa, nikienda kuweka project kwa kuanzia hapa, itaonesha hii slide, kisha dim kama unavyoona, kama ku fade out. Kwa hiyo hii hapa inatusaidia katika ku fade out. Sasa ukienda kwenye export hapo kwenye create a video, hapa kwenye hii seconds utazipunguza, unaweza kuiacha moja au ukaweka kabisa 0. Sasa sisi tutaenda kuweka 0 kwa sababu haitakuwa na shida sana. Na hapa hivi make sure umeweka katika hii recommended, utabonyeza hapo, kisha utabonyeza create video. Na ukishabonyeza itakuletea sehemu ambayo unataka kuiweka. Kwanza hapo specify jina la video yako unayotaka. Sisi tutaenda kuiweka katika desktop, kisha hapo tutaenda kuiandika. Na hapa chini ukiangalia kama unavyoona hapa imeandika MPEG
4 ambayo ni MP4, tutaenda kubonyeza okay. Na kama unavyoona sasa, baada ya kubonyeza okay, hapa chini hapa kama unavyoona itaanza kurenda ile video yako kama katika video editor zingine ambazo zinarenda. Sasa inaweza kuchukua sekunde chache au hata dakika 1 au 2. Ikishajaa sasa hapa video yako itakuwa imeshatengenezwa yote. Okay, kama unavyoona kile cha hapa chini kimeweza kupotea, kumaanisha kwamba video yetu sasa imeweza kurenda na ile MP4 imeshatengenezwa yote. Sasa kabla tujaenda kuiangalia, kumbuka PowerPoint yako ilikuwa bado hujisave. Kama unataka kusave ili kusudi uje uendelee kutengeneza vingine, utabonyeza Control S au unaweza kaanza kubonyeza hapa juu ili kusudi usave. Kisha utaisave na kisha utaendelea na vitu vingine. Kwenda kwenye more option hapo. Kama unataka kwenda kwenye desktop au hata katika document, sehemu yoyote ambayo unataka utabonyeza. Kisha utaandika name ya presentation yako, utabonyeza save. Sasa baada ya kubonyeza save na vitu vingine vyote, sasa tena tukaenda kuiangalia ile video yetu ili tuweze kuona ikoje. Na huu ndio mwisho wa video hii. Unaweza kubonyeza kitufe cha subscribe ili usiweze kupitwa na video nzuri kama hizi. Like pia acha comment kama unaweza kupata kitu kipya, au pia kama una question katika video hii au video zingine. Unaweza kubonyeza hapo katika screen yako kuendelea kuangalia video zingine kutoka Henry Tech na pia kuendelea kutusupport. Asante, and this is Henry Tech.